ya kutazama mwili wa mpendwa wake kwa mara ya mwisho. Baadaye adoration number 7 ambao mko hapa mtawekelea mwili kule, alafu tutasoma fungu na kuendelea na sehemu zingine. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu jambo hili halijafichika machoni pako. Tunakushukuru maana umetupatia nafasi ya kuwa na Hellen katika maisha yake. Na leo hii wakati huu katika manyunyu haya, Mungu wetu, tuna nafasi hii ya kipekee ya kuweka mwili wake kupumzika hata tunaposubiri marejeo yako mara ya pili, wakati ambapo watakatifu wako watakaposikia sauti na kuamshwa kwa ajili ya uzima usiokuwa na mwisho. Sasa Bwana, chukua usukani katika mpangilio huu, maana tumeomba kupitia kwa jina lake Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wetu. Amen. Ezra, I was told what to do in my wife for the last time. Wengine tutulie, tulie kabisa, tutoe nafasi kidogo hivi. Panga tupange line ndio tutoke mwili hapa. Tutoke pande ya juu tafadhali. Pita na pande moja. Jamani, sio sifa na fursa ya kutazama pia mzazi. Jared.